Umoja wa jamii ya Waluhya ni swala ambalo limejikokota kwa muda mrefu. Ujio wa muungano wa One Kenya Alliance umeonekana kuvutia wakazi wengi wa jamii hiyo, pamoja na wanasiasa kugura vyama vyao na kujiunga na muungano huo. Mike Kagwongo anatuarifu zaidi. Kwa muda mrefu, jamii hiyo imeonekana kusambaratika kila kiongozi akionyesha ari ya kuwania urais katika miaka ya awali, jambo lililolemaza umoja wao. Kinara wa ANC Musalia Mudavadi, gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya na aliyekuwa katibu wa ANCTAD Mukhisa Kituyi wameonyesha ari ya kusimama urais mwaka 2022 wakisalia na jukumu la kuileta jamii hiyo pamoja kabla ya uchaguzi mkuu. Mwanasiasa na mfanyi biashara maarufu Moses Nandalu anasema uwepo wa muungano huo unapaniwa kuileta jamii ya Waluhya pamoja, haswa baada ya matokeo ya chaguzi ndogo za Kabuchai na Matungu. And my predictions of 2022. Politics is going to be defined as local. The people of Ukambani, if you are not going to vie on Kalonzo Musyoka's party, it will be an uphill task for you to see parliament or the senate or the county assembly. In Western Kenya, if you are not going to support the Honorable Moses Wetangula or Musalia Mudavadi, then it's going to be an uphill task for you to win elections. Nandalu ambaye awali aliwania kiti cha ubunge eneo bunge la Sirisi ya kaunti ya Bungoma kwa tiketi ya ODM anasema anapania kugura chama hicho na kujiunga na Ford Kenya kutokana na umaarufu wa kinara wa chama hicho Moses Wetangula. Politics is going to be local, and that's why I will stand a high chance on the Ford Kenya party than on ODM. That's why I am shifting goalposts very soon from ODM to the Ford Kenya party. Swin Hayange ni mwanasiasa katika kaunti ya Bungoma na anasema muungano huo huenda ukaziunganisha jumla ya jamii 18 za Waluhya iwapo utawaleta viongozi wengine wa eneo hilo kwenye basi lao. Ni bidii yetu sisi viongozi ambao tuko juu ya hawa Luhya sub-tribe kuleta pamoja, kuwaleta hawa watu pamoja, ndipo tuweze kupata support ya hawa watu wetu ambao wako nyuma yetu. Lakini viongozi tunapogawanyika, inamaanisha watu wetu pia watafanya nini? Watagawanyika, kwa sababu tuko na viongozi ambao tunawategemea mbele yetu. Katika ukanda wa magharibi, kila kaunti na kiongozi wake. Kaunti ya Bungoma ikiongozwa na Seneta Moses Wetangula, Musalia Mudavadi akiongoza kaunti ya Vihiga, huku Wycliffe Oparanya na Sospeter Ojamong wakiongoza kaunti za Kakamega na Busia mtawalia. Kutoka kaunti ya Bungoma ni KRFA TV 47, mimi ni Mike Kagwango.